I see you're eating gizzard, Imondo, as many of the Luhyas, you know, call it. A woman in a Luhya community cannot eat Imondo. Why is it like you're eating Imondo right now? Imondo is very sweet. By the way, I'm Nyaboka, I'm not a Luhya. And in our community, that's the BC community, we eat Imondo. A man can eat and even a woman can eat. So mm-hmm. we don't have any problem. Mm-hmm. And in fact, Imondo is very sweet. Do we have like anything that has ever happened to someone probably after eating Imondo, especially women? Nothing has happened. Mm-hmm. Yeah. Oh, okay. It's just so do you think it's just a belief in your community? Okay, have you interacted with Luhya? Yes. In fact, I live with Luhyas, mm-hmm. and in Luhya community, women don't eat Imondo. Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm. And even not eating alone, even sharing. Mm. Mm. You cannot share Imondo? You cannot share. Oh, wow. Okay. Let me talk to this, my sister of mine. Tabi, I believe you come from the Luhya community. I see you served Imondo, the gizzard. Why would you eat that in your community? People believe actually women should not eat Imondo. My name is Tabitha Kiberenge. And as you can see, this is a very delicious delicacy for me, Imondo. Ukiona nimeona hivi ni Imondo wanakula. Imondo wanatuwekea taboos kwamba mwanamke akikula Imondo astahili kula Imondo. I've been eating Imondo so many years ago, for so many years, and nothing has ever happened to me. Kwa hivyo wazee wetu wa kitambo walikuwa wanatudanganya tusikule Imondo, maanake walijua this is the most nutritious part ya kuku. Kwa hivyo wakina mama mahali mko, kina dada, karibuni tukule Imondo. This is a very good delicious for us. Wacha wanaume waje kutudanganya kwamba Imondo si ya tustahili kukula. Sisi tumekula Imondo na hakuna kitu imetufanyikia. Ana tumekuwa tukigawana Imondo na hatujawahi kwa sana siku hata moja. Kwa hivyo kutoka katika zile dhana potofu za wanaume kwamba mwanamke hastahili kula Imondo. Hata mayai walikuwa wanatunyima. Imagine mayai. Utatunyima tutaanzaje? Tukweli kabisa kwanza kunyima mtu mayai. Yote ni kuku. Kuku is meant for us. Ukiangalia the nutritious part of it. Wanawake, wanaume wanahitaji hii nutrition ambayo iko kwa nini? Kwa kuku, kwa mayai, kwa Imondo. Kwa hivyo, Imondo sisi tunakula na tunaendelea kukula. By the way, nafikiria kama appetite yangu napoteza appetite. Wacha niendelee kula Imondo. Na wacha niendelee kula. Kama na msupport. Mhm. I really support her. Mhm. Imondo mpaka tukule. Mama hoye. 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 You as a Luhya man, you seated upper karibu na the Luhya ladies, they are eating Imondo. For you, you still maintain that people, I mean, ladies should not eat Imondo. Kwanza nimeshangaa sana kuona wa mama wakirarua Imondo hapa kwa hoteli. Imondo lazima tunarue. Na hili ni jambo ambalo kulingana na mila zetu za Waluhya ni kitu ambacho hawatakani wakule, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ya kwamba Imondo ni imewekewa mzee. Na ukikula Imondo bibi yako atafanya nini? Ataweza kutoroka, mnaweza kukosana na mna hivyo. Kwa hivyo mimi leo mimi nimeshangaa kabisa, atakuwa tunafuatilia haya maneno. Kitu gani kitafanyika iwapo kama mwanamke atakula Imondo ambayo labda pengine hakustahili kulingana na mila na tamaduni za Waluhya? Hii ni nyama ama ni nyama ambayo ilikuwa imetengewa mzee. Hii ni kuonyesha kwamba yeye ndiye mkubwa katika familia. Na itikadi ambayo pia tuko nayo ni kwa sababu Imondo huwezi kushare na mtu mwingine. Ukishare na mtu mwingine mtakuja kukosana na huyo mtu. Yaani naletaga kisirani kabisa. Kwa maana sisi kama jamii ya Waluhya tumeweka nyama kama hiyo ikuwe tu ni kipande cha mzee peke yake. Kitu gani kinafanyika kwa huyo mama iwapo atakula? Kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa huyu mama, ataleta kisirani kwa nyumba. Uh-huh. Na ikumbuka ya kwamba, hata kama mzee ako Nairobi, na mama amechinja kuku, hatakani akule Imondo. Inatakani Imondo ipeleke kama ndugu yangu ako kule,
akule, sio mama. Okay, sawa sawa. Ulikuwa unasema kuna jambo ambalo nataka kuongezea. Kuna jambo ambalo amesema kuwa Imondo itakani kukua shared. Kuwa mtoko sana. Lakini mimi tangu kitambo, tangu nione na mume wangu, anauma nusu ananipa nusu. Na sijaona tukikosa. In fact inaongeza mapenzi. Imondo inaongeza mapenzi. Okay, sawa sawa. Dada umesema unataka kuongeza jambo. Mimi ningependa kuongezea jambo. Unajua ndugu yangu ameongea kama mwanaume. Ameongea kama mwanaume. Mwanaume Mluhya. Unajua siku hizi Imondo inauzwa kwa supermarket. Mimi naingia kwa supermarket na nunua Imondo kilo moja. Naenda kwangu kwa nyumba napika na rarua kila kitu. Sijaona Imondo ikileta shida. Kwa hivyo ile mila na itikadi ambazo anaongelea ni zile zimepitwa na wakati kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi nitasema Imondo ni ya kila mtu, wake kwa ume. Tule na tuweza kujenga afya yetu. Asante. Kaka ulikuwa una jambo. Wewe pia ni mwanamume Mluhya. Sasa hizi naona ya kwamba umekula Imondo umeshiba. Imondo iko hapa umeshiba. Lakini yes. Koko wewe hili swala ambalo sasa nimeona wanawake wale wanatoka jamii ya Waluhya na wale ambao hawatoki jamii ya Waluhya vile vile wanakula the gizzards ama Imondo. Nadhani hii ni dhana ilikuwa inatumiwa na wazee kwa miaka zilizopita kwa ajili tu ya kutenga ile sehemu tamu sana. Anza na Imondo ambayo haina mfu. Enda kwa mayai, enda kwa shiasundi ambayo ni pande ya nyuma ya kuku. Yes. Lakini kwa wasomi na watu ambao wamerevuka siku hizi, kuna misemo mingi kingewe kidogo ilikuwa inakuzuia tu. Ilikuwa inakuzuia tu ili usikose. Lakini tumekuja gundua kwa sasa hakuna ama hamna kosa. Mara mingi walikuwa wanasema msigawane Imondo utakuwa na watu kukosana. Dana ilikuwa inaingia kwa kichwa lakini kama kuna wewe ni mtu wa kisirani hata msipogawana kisirani itakuja. Sasa anyway you know kweli. Bure kabisa. Sasa itakuwaje? Mama umehamia kwenye boma jipya. Mzee hayuko ako kule Nairobi ashughulika na kazi. Uko na watoto wasichana. Utatupa? Hiyo ni swali ngumu. Sasa tunasema chakula chochote wakati mmekaa kwa ndoa mmeelewana. Hata kama mtu yote anaweza kula sehemu yoyote ya mnyama yoyote ama wacha tuseme swa kuku. Ndege kama kuku. Kama mmeelewana na umesema leo sasa mkitumia ile majina bebu aje nikule leo hii. Na hei leo ni kipapulia. Hiyo ndio dhana yangu. Nashukuru. Okay. Sawa sawa. Una swali? Niko na swali kwa ndugu yangu ambaye ameshikilia ile itikadi na mila za Kiluhya kwamba wanawake wasitahili kula Imondo. Katika maisha yetu ya saa hizi utapata kuna zile familia ambazo mama ndiyo mwenye kichwa cha hiyo familia. Na hako na watoto wa kike peke yake. Anapochinja kuku, hii Imondo uweka wapi? Ningependa aweze kutueleza. Maanake kwa hiyo familia hamna mtu yeyote wa kike. Ni mama peke yake na watoto wake wa kike. So ndugu yangu akiniambia hiyo Imondo itaenda wapi? Labda tunaweza kumpika na mambo yake. Maanake mtu ambaye anashikilia itikadi na mila za Kiluhya. Asante sana. Mwacha mila ni mtumwa. Hilo ni jambo ambalo mimi ningetaka kuweza kuambia mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia katika makala haya. Ukweli wa mambo ni kwamba mwanamke kula Imondo haruhusiwi kabisa. Na ameweza kuelezea kwamba huenda labda mama ndiye ako pale nyumbani na watoto peke yao, watoto wasichana na wamechinja kuku. Kile ambacho kilikuwa kinafanyika ama kitu ambacho kinatakana kifanyike ni kwamba huyu jamaa ako na ndugu yake. Na kama ako na ndugu yake, apelekewe hiyo Imondo akule. Hata akiwa mbali, apelekee Imondo aweze kula. Hiyo ni kuonyesha tu ya kwamba uko na heshima kwa mama, uko na heshima kwa mzee yako. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo tulikuwa tunataka kusema na hiyo ndio tutaendelea kusimama nayo. Na ndio maana unaona watu ambao wanakula Imondo saa hizi kizazi cha siku hizi, ndio maana unashuhudia saa hizi ndoa hazidumu. Hakuna ndoa zinatumwa hapo kwa sababu watu wameanza kula Imondo. Ndio unaona boma mingi zinaanza kuvunjika kwa sababu ya kula Imondo. Okay. Sawa sawa dada unataka kuna swali kwa ndugu yetu. Anasema kama mume aliko karibu ama kama maybe wewe ni single mother na uko na watoto wasichana utatafuta ndugu yake. Na pengine mimi naishi town. Na town ndugu yake haliko pale. Nitafanya nini?
itabidi utafute hiyo sehemu ya Imondo. Itabidi kama ndugu yangu hayuko karibu ama mtu yote hayuko karibu, utafute mtu yeyote ambaye ni wa kiume aweze kula hiyo. Sio lazima ya kwamba yeye akule, yeye haruhusi kula Imondo kwa hiyo boma. Guys, leo topic ya leo imekuwa kuhusu Imondo. So today it will be my very first time. Yani I think ni kutakuwa historia kwa sababu for the many years I've been on this earth sijai kula Imondo. But because of the conversation today, wanasema kwamba wanawake wengi tu wamekula Imondo na hawajafariki, wala hakuna chochote ambacho kimewafanyikia. Mimi mwenyewe natoka jamii ya Waluhya na nilikuwa nimeogopa sana kula hiki kitu kwa sababu nimekuwa wakisema kwamba Imondo ni ya wanaume, mwanamke ukikula siku itafanyikaje. Naomba nikule leo nione ni kitu kipi ambacho kitafanyika. I'm going to go to the house. Hadi ni tamu sana. Mbona nyinyi mnatunyima pati nzuri sana tamu hivi? Kula. Sasa nimefurahia, nimependa. Baada ya kukula, I think this is the best and sweetest part ya kuku. Na kabila wamesema ya kwamba mwanamke astahili kula jamani. Sijui niende niongeze nyingine. Ni tamu kweli. Lakini dadangu hapa kuna jambo anataka kuongeza. Mgeuzie kamera hii mwenye azungumza. Anataka kusema jambo. Kuna utafiti ambao umefanya na kuonyesha kwamba mwanamke akila Imondo atapatwa na madhara. Ningependa hilo swali niweze kujibiwa na ndugu yangu. Ndugu yangu akapata kujibu. Utafiti ambao ulifanywa na ukaonyesha kwamba mwanamke hafai kula Imondo. Hizi ni mila ambazo sisi tulipata kama ziko na huwa tunazifuatilia kwa kuendelea kuzifuatilia kutoka kwa jamii moja hadi nyingine. Si ya kwamba tukuna utafiti wa kisayansi ambao umewahi kufanywa ukathibitisha kwamba iko na hivi na hivi. Lakini kulingana na mila zetu za Waluhya tunasema kwamba mwanamke haruhusiwi kula Imondo. Hata kwangu mwanamke hawezi kula Imondo na hajawahi kula Imondo. Sasa kwa sababu wamezungumzia mambo ya Imondo, I can tell you completely Imondo to the world. So we need to eat Imondo. Wanasema kama mwashamila ni mtumwa, lakini sasa sisi kama wanawake wa jamii ya Luhya tumesema ya kwamba mambo ya wanaume kula the best sweetest part ya kuku na wanatuambia ni mila, sisi tumesema ya kwamba sasa kuna mila zingine inastahili tutupeka. So Gen Z, tutawatuma wawasalimie. Wamama wote wenye wamekula Imondo hapo. Ati Gen Z watusalimie.